Wadau wa michezo maeneo ya Goba jijini Dar es Salaam wameandaa mashindano ya riadha maarufu kama marathon yenye lengo la kukusanya fedha zitakazowasaidia kujenga wodi za kina mama na kupata vifaa kufikia Januari 30 mwaka ujao. Taarifa inatoka kwako na Zainab Rajab. Mzungumza na waandishi wa habari, msimamizi wa mbio hizo Benson Loga amesema wameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kurudisha fadhila kwa jamii inayozunguka kutokana na uhitaji wa zahanati katika maeneo ya Goba. Tumeshafanya taratibu zote za mbio ambazo zinatakiwa na mamlaka BMT pamoja na RT, lakini pia mbio zetu zitashirikisha wakimbiaji wa kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Na wakimbiaji tunawategemea kuwa nao kwenye mbio zetu ni wakimbiaji 3,000 kutoka katika makundi mbalimbali, kutoka katika makundi ya wakimbiaji wa kawaida, yani social runners pamoja na elites. Na tuna plan safari hii kualika wakimbiaji kutoka Kenya kwa ajili ya kukimbia katika mbio zetu. Kwa upande wa msemaji wa shirikisho la riadha Tanzania Tulo Chambo amesema waandaaji wengi wamekuwa kikurupuka kuandaa mbio na kusababisha mbio hizo kukosa mvuto na wengine kufungiwa, huku wakitarajia kuona mwitikio mkubwa katika mashindano hayo. Wameanza mapema, wamekamilisha taratibu zote tukasema 90%. Zilizobaki ni zile za siku ya tukio lenyewe. Kwa hiyo mimi ningewapongeza sana Goba Hills kwa kufata taratibu na kwa maandalizi ya mapema. Kumekuwa kuna changamoto nyingi, waandaaji wengi wanakurupuka tu, wanataka kuandaa matukio kama haya, lakini maandalizi yanakuwa hafifu na badala yake wanaingia kwenye migogoro mbalimbali, na wengine inatokea tumewapa maonyo, wengine tumewafungia. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba waige mfano wa Goba Hills Marathon, waanze maandalizi mapema, washirikiane na mamlaka zote husika. Kutoka Dar es Salaam, Zainab Rajab, EATV Samoja.